atateko etina but it end up be baffled ninde jitokete ko samaendeo ninde jitokete ko at account ninde jitokete ko at leadership ilari na kitumi na nini itobiyane na ene ende ni mamith kesi ni makomete makaota na makamiona eh ni makomete makaota na makamiona eh na utongo yuko na nogo ma ilula uketa na utongo yuo mheshimiwa na ni na kitumi kenene mwana cha wetu utongo yuo ni wamu erani wangu ni walikile government ni ane wa kivela cha MCA, ana wake bila cha MP, akuna amina. O kabatu kalangite u a try ku campaign, akondesti avaluka. Lakini nyumbu ngai utongo yuma etuni, ni ai amu fix balota CAS. Na akuna sindu atene kwani na avoko manesa where there we can paint. Na no twasi kusema kweli that was the biggest docket. Na ndaa umavona eto andoa. Au mievo e clean. Na FR na auma akakabaini utongo yula ukete machako skaunde na ndona ndona kuwolota na ngaza only wo utongo yula we maana ni wa mheshimiwa Wavinya Ndeti yes siasa siake akonana mungu na esawa tu na ndina vima na ndina ndoni kwa siu bewando Wavinya Ndeti yuko uudi niki Wavinya Ndeti na tia ndo alangi onde nye gima tangasia yes gima tangasia nesa na gima tavia ukweli Mheshimiwa Wavinya Ndeti ni mundu wese kutoa hivi mambo. Bila unaendoke tini hivi una nengeto. Anapo yesi ndo siake nesa. Ni mundu wese kujali maslahi mando. Onoke dukesi ya kambeni yake. Iye bana Mungu. Okay. Da kuna kambeni si na kelele, da kuna kambeni si na numano. Angalau mimi kuna kambeni si na madhina na tume si niko. Na kendo kena dhina, waona mundu yuko na kambeni na dhina, akesa utoa hivi mambo na dhina. Na toyeenda utoa dhina ni All right. Yes. Good morning.